Sabana. Basa kuzuri, ingawa panda shuka zako za anashid, mnaendeleaje? Changamoto nyingi, lakini nafikiri baadaye tutakuwa tunaweza kuzungumza. Bila shaka, bila shaka Yahya. Nafikiri imekuwa mwaka mmoja, lakini umekwenda mbio sana. Sasa ni Ramadhani ya mwaka 1438. Kweli, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika zama, muda utakuwa siku kama wiki, itakuwa kama siku, na mwezi itakuwa kama kweli kabisa. Yaani time itakuwa mifupi, mwezi, mwaka inakuwa kama mwezi. Kwa hivyo tunaona kama juzi tu. Sana sana. Kama unavyofahamu bwana, mwaka ni muda mrefu. Kwa hivyo mwaka ujao kweli ni mwaka uliopita ulikuwa umejitambulisha kwa watazamaji, lakini mwaka huu pengine wamesahau wengine na kuna watazamaji wapya pengine. Hebu jitambulishe kidogo, elezewe ni nani na unafanya nini na umetoka wapi haswa katika safari yako hii ya anashid. No, mwanzo nitaanza na mamkuzi ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafahamika kama Yahya Muhammad na mimi ni munshid, na kazi yangu ni kughani ama kuimba na kutunga nashid, na pia nafanya kazi ya video production na kampuni yangu ndogo, haijakuwa kubwa sana, si kama hii dha yenu unaona mkoa kubwa, inaitwa Yahya Films. Na pia najihusisha na masuala ya matibabu kidogo kupitia miti shamba kampuni moja ya Kichina. Kwa hivyo ndio kazi nafanya. Kwa hivyo umevaa kofia mbili leo? Nimevaa kofia mbili. Lakini nilikuwa ninakujua kama wewe ni mwimbaji wa anashid peke yake, lakini sasa umeongeza kofia nyingine mbili ya matibabu ya kuwa mtabibu. Nafanya mambo kadhaa, yani katika unajua chambilecho nasema mwanamume lazima atafute, sio sote watu tuna familia na nina majukumu yanakuwa ni mengi, na upande huu anashid kwa sababu haitupi fedha, inabidi uangalie njia mbadala ya kuweza kupata ile kipato. Miongoni mwa changamoto zake hizo. Naam. Mtazamaji, huyo ndio Yahya Muhammad, lakini kwa kumfahamu zaidi nafikiri ingekuwa bora zaidi tupate kibao chake kimoja cha anashid na umuone vile katika anavyo toa yale mahanjam katika anashid zake na ule ujumbe ambao uko, alafu ndio utamfahamu zaidi bila shaka. Hebu tupate kibao kimoja. Sikiza yangu utapata pendo langu. Nisamehe jamani, ni kweli nimekosea, alinidhuru shetani na leo najionea.
naomba maelewano brother nisikize. Brother nisikize. Ukitaka maelewano shauti ubadilike. Maelewano shauti ubadilike. Mtazamaji, ilikuwa ni anashida ambayo imeweza kuimbwa na Yahya Muhammad kwa jina Maelewano. Yahya, labda utuelezee maelewano ilikuwaje mpaka ukapata jina hilo la maelewano, mpaka ukatunga kuhusu maelewano. Maelewano yepi haya? Tunafahamu kuwa familia uteta na mandugu na dada pia wanateta. Na Uislamu, miongoni mwa fundisho za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema kuwa haifai familia wakateta na wakapitwa haswa. Kuna riwaya ambazo zinasema siku moja, wengine wanasema wiki, na haifai hasa hata mwaka ipite, mfano Ramadhani mpaka Ramadhani, kama mmeteta na ndugu yako ama mama, kama mmeteta na mkeo labda. Hata kama mmedivorce, yafahamu mme reconcile, nimeweza kuregeleana, mmeweza kuzungumza na nini. Sasa sababu hii nikaona ule muhimu wa undugu ambao uko katika Uislamu, na pale nimefanya mimi na ndugu yangu mdogo tumekosana, lakini nimetumia tu kama mathalani mfano. Lakini tunapata watu wamekosana, unapata baba na mama wametengana miaka 20 au ndugu na dada hawajawahi kuzungumza. Kwa hivyo nikatoa nashidi kama kuelimisha umma, nikishirikiana na meona kuna kijana pale mwingine pia anaimba anaitwa Rashid Al-Hedi, pia ni munshid anakuwa. Na inshallah ni zamani jinai labda ngaa ajaone jiji, lakini haikuwezekana. Lakini inshallah pale huko nitamfurahi inshallah. Labda mtamkaribisha inshallah pia. Inshallah, kabla hujaendelea na ufafanuzi wa nyimbo yako ya Maelewano. Naam. Tumkaribishe Sheikh Juma. Tuelekea, umetugusia kidogo. Lakini kuna anashidi nyingi umetunga mpya umenigusia. Labda ueleze watazamaji pia nao wazitafute. Na anashidi nyingi nimeweza kutunga. Ikiwemo moja inaitwa Baba. Baba ni life story yangu. Hivi karibuni hiyo. Yeah. Nimezindua fikiri mwaka jana kipindi cha mwisho. Yani sema end of the year ile ya kizungu mwaka jana. Na inazungumzia life history yangu. Unajua mimi sikulelewa na babangu. Na changamoto moja nilipata ni kukosa yani malezi ya baba, kwa sababu mamangu amestruggle sana, amepata changamoto isipokuwa haba akiwa peke yake kuweza kunilea. Kwa hivyo nikachukua taswira, nikasema, yani mashairi nilivyoyatunga, nikasema kuna watoto wangapi leo wanaweza kupata hali ya upweke kwa kukosa baba zao, ama kukosa ile, nikatunga yale mashairi. Kila mara nikitoka mwanangu yanivuta, na isikudhikika najaribu kusita. Kila wakati na dakika na tafakari yanavonita. Kila wakati na dakika na tafakari yanavonita. Usijali nitarudi, ni maisha sina budi. Yani ya mashairi anasema wazi kuwa mtoto anamiss babake na nini na nini, kisha mtoto analia baba usiondoke. Kisha tunacho hicho kibao nafikiri hapa studio. Naam. Labda tukuchezee kidogo na watazamaji waelewe zaidi maana. Kwa bora zaidi inshallah. Alafu utatuelezea pia kwa urefu kidogo kwa nini baba? Maanake watu wengi walemea kwa mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mama mara tatu amempa daraja zaidi ya baba. Kweli kabisa. Lakini baba ana umuhimu. Lakini baba pia ana umuhimu bila shaka. Tupate kibao cha baba katika nashidi yetu inayofuatia. Thank you.
ila mara nikitoka mwanangu yanivuta, na hisi kudhikika na jaribu kusita, ila wakati na dakika na tafakari yanavonita, ila wakati na dakika na tafakari yanavonita, usijali nitarudi, ni maisha sina budi. Usijali, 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 nitarudi, ni maisha sina budi. La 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 Baba, Baba, usiondoke. Baba, Baba, usiende. Baba, Baba, nateseka. Natamani kubakia niwe nawe milele, ila kazi siwezi susia, natafuta ili tule. Natamani kubakia niwe nawe milele, ila kazi siwezi susia, natafuta ili tule. Ila kazi siwezi susia, natafuta ili tule. Yahya, na wewe kwa haraka haraka, maana muda umekwisha, kabla tumalize na shida yako. Mimi nasaha yangu ingetoa swa kwa wale vijana ambao wanaibuka, labda una talanta ya kusoma Qur'ani au unaweza kughani, ama pengine una active filamu pengine zile za maadili za Kiislamu, basi wasiliana nasi kwenye mitandao ya jamii tuweze kusaidia, na pia kama kuna wafadhili kule nje waweze kutupatia jeki, kwa sababu hili jambo limekuwa ngumu, ni kama dawa yoyote. Hata shekhe pia najua anapata changamoto nyingi sana. Sababu mtu wa dawa pindi anapotoka kwenda kuhubiri ama kwenda kufanya masuala ya dawa anapitia changamoto. Kwa hivyo ngeomba wahisani waweze kucommunicate na sisi, waweze kutusaidia, kwa sababu vijana ni wengi wana talanta na wanashindwa kupitia kwenye mitandao yenu na website zenu kama siyo? Facebook, Instagram na nini. Jina ni hiyo moja ya Mohamed, kwa hivyo hawapotei. Shabakhiri bwana. Nashukuru sana wageni wangu, Yahya Muhammad ambaye ni mtunzi na mwimbaji wa nasheed, Sheikh Juma Amir mwanachuoni wetu wa hadhi ya juu alhamdulillah na imamu katika msikiti wa Jamia, na daktari Ahmad Karama ambaye wamekuja wote. Inshallah mtazamaji tutakuwa na nao kupakiwa na majaliwa yake Mwenyezi Mungu na nafasi zao wiki ijayo siku na wakati kama huu. Nasema asante sana, na kwa vile hatuna muda tungependa kuendelea, nasema shukran sana Saum Makbul, na nakutakia pia shaharu mubarak. Inshallah tukutane wiki ijayo. Asante sana kwa kuwa nami. Ram